Karibu Lili Anapika. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza mboga la butternut kwa ajili ya chakula cha mtoto wa miezi sita. Anza kwanza kwa kuosha butternut lako, halafu utalikata nusu, kisha utachukua kijiko au unaweza kutumia mkono ili kuweza kutoa mbegu za ndani. Mbegu zake usizitupe. Ni nzuri sana kwa afya ya moyo na pia zinasaidia kuongeza maziwa ya mama. Kwa hiyo jinsi ya kutengeneza ni kutoa hivi nyamanyama ambayo vipo pamoja na hizi mbegu, alafu utaziweka zikauke, au unaweza pia ukazipika kama unapika karanga vile na kuzitafuna. Kwa hiyo utatoa mbegu zake, alafu utakata vipande vidogo vidogo kama hivi ili iwe rahisi kwako kumenya maganda. Kwa hiyo baada ya kukata, na sio lazima ukate lote, unaweza ukatumia nusu, unaweza ukatumia robo, na linalobakia ukaliweka kwenye container safi na kuhifadhi kwenye friji. Kwa hiyo baada ya kukatakata utamenya maganda kwenye vipande vyote. Hapa ni kama utatumia lote. Kama utatumia nusu au robo, basi linalobakia utaliweka kwenye container, unaleka kwenye friji, na kisha container na mfuniko. Baada ya kumaliza kukata, sasa utakuwa chemsha maji. Alafu kisha chemka, weka ili boga lako kwenye maji na utapika kwa muda wa dakika 5 hadi 7. Na kabla hujazima, hakikisha ukibonyeza na kuwa laini kama hivi, na kuwa limelainika. Baada ya hapo zima na uepue, weka kwenye bakuli na anza kuponda ponda kama hivi ikiwa bado ya moto, kwa sababu inakuwa rahisi zaidi. Ama kama unataka kuponda ponda kwa mkono, utawacha ipoe kidogo, halafu utaweka kwenye blender na kuponda ponda tena. Kwa hiyo utaponda ponda, na ukiona bado ni nzito, unaweza ukaweka maji yale ambayo umechemshia au ukaweka maziwa ya mama. Kwa hiyo utaendelea kuponda na kuchanganya. Mimi nimetumia maji ambayo nimechemshia ili boga. Kwa hiyo utachanganya hivyo hivyo. Chakula cha mtoto wa miezi sita kitakiwa kuwa kizito, ndio kiwe chepesi. Wa miezi tisa sawa, lakini wa miezi sita kumbuka ndio anaanza kula sasa. Kwa hiyo utaponda ponda vizuri mpaka ipatikane consistency nzuri, ili iwe laini ambayo unahakika kabisa hii mtoto ataweza kula. Na baada ya hapo utaacha ipoe kidogo, halafu utampatia mtoto ale. Ni chakula kizuri sana kwa mtoto. Kwa mapishi zaidi yapo ndani ya kitabu.